Away from that, Kenyans continue to react to the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua, while some are condemning the move, others are urging the Senate to finish what the National Assembly started. Meanwhile, ODM leaders have cherished President William Ruto and Raila Odinga's relationship. Our reporter, Felix Njala, now reports. The impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua has attracted mixed reactions not only from leaders, but also citizens across the country. Mining and the Blue Economy Cabinet Secretary Hassan Joho has lauded Coastal Region members of Parliament for uniting in support of the motion. Nimeona jana wajumbe wa pwani walikuwa ngangari. Nimewasikia kule bunge mkinguruma. Mimi nafurahi kama mlishikana kama wote. For the first time, kura za pwani zilelekea mwelekeo mmoja 100%. So ambie kwa niaba yetu sisi tunasema asante. Asante for the unity, asante for standing together. Whatever it is, ule uamuzi mlifanya, sisi tuko nyuma yenu. Leaders wa kampani Joho urged President William Ruto to appoint a new deputy president who will be able to unite all Kenyans. Tunaomba rais asitulete makanga tena, makanga ambaye anafanya mambo ukabila. Makanga akiongea anaongea kuhusu village yake. Tunataka makanga muaminifu ambaye anajua watu wa inchi mzima. Si namna hiyo? Citizens across the country said the 11 grounds laid on Deputy President Rigathi Gachagua were not substantiated, while others backed his ouster from the office, others alleging that Gachagua's impeachment motion was not a priority. Gachagua ndio Gachagua ni kiongozi, lakini kiongozi wa maono, hadi sio maono ya kufaa. Yeye anajipendekeza kwao, tena ana matamshi ya chuki. Akienda huku anaongea hivyo, akioenda huku ana huyo ndio jamani anafanya paka hii inji itafika mahali watu wapigane zaidi. Kwa maoni yangu, Gachagua ndio amepandiliwa kwa bunge ya pia maseneta wajaribu pia ya atoke. Mimi nimefurahia sana. Maana Gachagua alichapa mambo mengi sana katika watu, katika inchi hii. Alikuwa anafanya inchi hii katika hali ya tahadhari sana, mpaka kudharau rais mwenyewe akiwa chini anatuambia mambo ya hii serikali katika shares. Tulishtuka sana sisi wananchi. Kwa hivyo naomba hiyo Senate isijaribu kufanya mistake hata kidogo kusema inafanya nini kupitisha Gachagua hapo. Lakini tunashukuru Mungu, wacha aende tuweke mwingine atuelekee peleke Kenya mbele. ODM leaders promise to keep on supporting the relationship between their party leader Raila Odinga and President William Ruto. Party will retain its identity even in light of recent developments with the formation of the broad-based government. That tells me that the young people in this party know who they are, they know themselves, and they know their party. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.